Cheza Loto Moto. Kwa majina naitwa John Wanga Amwai kutoka Ponda Mali na Kuru. Kwa Cheza Loto Moto, walinitumia transport jana Monday, nikasafiri, nilikaribishwa mzuri, nimelala mzuri, nimekula mzuri, nimefurahia sana. Na pia wengine pia mwakaribishe pia vile mmenikaribisha. Nashukuru sana kwa sababu Loto Moto ni moto. Nishukuru sana kafurahi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasema hey, nasugana kuja kwa watu wa Loto Moto. Lakini sasa Mungu amefungua njia, nimefika kwa Loto Moto. Nilikuja na nikisema nitachagua namba 5. Nilipewa shilingi 15,000 nikakataa. Nikachagua sanduku namba 5. Na sanduku namba 5 imenipatia shilingi 1,200. Na wote mwenye acheze Loto Moto, acheze Loto Moto kwa sababu mimi watu waliniambia ni uongo, na sasa nimeshinda shilingi 1,200. Sasa wale wacheze Loto Moto, wacheze Loto Moto. Mtu kama John Ndongo Monga, mcheze Loto Moto kwa sababu nyinyi mko sema Loto Moto ni Illuminati. Si Illuminati, ni ukweli. Nashukuru sana. Official, the draw date ya Master Flair ni tarehe 6 mwezi wa October. Zidi kucheza, jaza tiketi zako ikiwa ni *570# option 4. Tucheze, tusaidie, tushinde.